السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. أيها الأحبة، نفرح كوبا كوانبا مونيزي مغو أما تفكيش مونيزي متكوف ورمضان. الله أكبر ولله الحمد. ناني خير كوبا مونيزي مغو أما تتكيا بيندي amenijalia mimi na kukujalia wewe kuweza kuiwai mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwabashiria masahaba pindi Ramadhani inapoingia, mpaka masahaba ridwanullahi alayhim walikuwa kifurahia mno Ramadhani inapoingia kwa bishara waliopewa na Rasul sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyopokewa katika hadith ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akiwaambia hivi: atakum ramadhan shahrun mubarak tuftahu fihi abwabu as-samaa wa tughlaqu fihi abwabu an-nar wa tusaffadu fihi ash-shayatin wa inna lillahi fihi laylatun khayrun min alf shahr man hurima khayraha faqad hurim. Alikuwa akiwabashiria akiwaambia, atakum shahra ramadhan, imeingia mwezi wa Ramadhan. Atakum ramadhan, imeingia Ramadhan. Shahrun mubarak, mwezi wa baraka. Shahrun mubarak, mwezi wa khairi. Shahrun mubarak, mwezi wa kupata rahma za Mwenyezi Mungu. Shahrun mubarak, mwezi wa kupata maghfira Mwenyezi Mungu. Shahrun mubarak, mwezi Allah anaweza akakuchagua wewe ukafutwa katika listi ya watu wa moto wa Jahannam. Allahumma ja'alna minhum. Atakum ramadhan shahrun mubarak, imewajieni Ramadhan, mwezi wa baraka. Tuftahu fihi abwab as-samaa, milango ya mbingu yote yanafunguliwa, dua yako inaenda moja kwa moja mpaka kwa Allah. Na katika riwaya, tuftahu fihi abwab aljanna, inafunguliwa milango ya janna katika mwezi huu. Wa tughlaqu fihi abwab an-nar, na katika riwaya wa tughlaqu fihi abwab aljahim, hufungwa milango yote misaba ya moto wa Jahannam. Laha sab'atu abwab, milango ya moto wa Jahannam zote zinafungwa. Wa tusaffadu fihi shayatin, na mashaitani wakubwa wakubwa huletwa wakakusanywa sehemu moja, wakatiwa pingu na kufungwa sehemu moja, wakaachwa hawa wadogo wadogo. Watusaffadu fihi shayatin, Allah amewafunga mashaitani wakubwa wakubwa ili wasikusumbue Ramadhani hii, ili usiseme kwamba shaitani wamenishughulisha, ni wewe mwenyewe uko na shida kama hubadiliki Ramadhani. Hakuna kumsingizia shaitani. Watusaffadu fihi shayatin lillahi fihi layla, na Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake ana usiku, ndani ya Ramadhan ana usiku moja. Lillahi fihi layla khairun min alf shahr, ndani yake Allah ana usiku moja amechagua katika mwezi huu, na usiku huu Allah yupenda sana khairu utakayofanya, bali Allah atafurahishwa ukisimama mbele ya Mwenyezi Mungu, mtu aliyefanya ibada miezi 1000 zaidi ya miaka 83 na miezi kadhaa. Na upande mwingine, wewe umefanya ibada usiku huu moja, Allah anapenda ibada uliyofanya usiku huu moja. Lillahi fihi layla khairun min alf shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurim, ikiwa mtu amepitwa na usiku huu, basi amenyimwa khairi kubwa, amekosa khairi kubwa, amekatazwa khairi kubwa. Ayuha lahibba, fahamuni ya kwamba mwezi huu Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ni mwezi wa khairi. Na masahaba walifurahia, si kwa ajili ya Lailatul Qadri peke yake, kwa sababu lillahi utaqa'u fi kulli layla, kila usiku Allah subhanahu wa ta'ala anawachagua watu kwamba fulani mfuteni katika listi ya watu wa moto wa Jahannam,
kila siku ya Ramadhani. Labda jana ulichaguliwa wewe, labda leo utachaguliwa wewe. Ndio maana masahabu walifurahia sana, kwa sababu hakuna kitu kizito siku ya kiyama kama uambiwe khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu. Ni siku ambayo hutamani ifike, ni siku ambayo utajuta kwa nini ulizaliwa, bali ni siku utatamani ungekuwa mchanga. Utakuwa ni mwenye kuwa na huzuni. Mwenyezi Mungu asitujalie siku hiyo tuwe ni katika watu wanaoingizwa katika kundi hii. Tasawar, imagine, hebu weka katika akili yako kwamba umesimama mbele ya Mwenyezi Mungu na Allah Subhanahu wa Ta'ala akwambia wewe ulikuwa uingie motoni, lakini nilifuta jina lako siku ya Ramadhani. Wengine wanaletwa, malaika wanaamrishwa khudhuhu, mchukueni huyu, faghullu, mtieni mikufu, thumma aljahima sallu, mtieni ndani ya moto wa jahannam, sallu, mumchome chome kama vile kuku anavyochomwa. Lakini kwa sababu ulinufaika na Ramadhani, Allah anafuta jina yako katika listi hii. Ndio maana masahaba ridwanullahi alayhim na wema waliotangulia, ikifika Ramadhani walikuwa kifurahi sana. Bali kabla Ramadhani walikuwa kiomba wakisema Allahumma balighna Ramadhan. Bali walikuwa kiomba 6 months before Ramadhan. 6 months, miezi sita kabla Ramadhan, wanasema ya Allah tufikishe Ramadhan, ya Allah tufikishe Ramadhan. Na alhamdulillah Allah leo ametufikisha. Ya Rabbi lakal hamd, ya Rabbi, ya Rabbi lakal hamd, ya Rabbi lakal hamd, ya Rabbi lakal hamd. Kila mu'min inapoingia Ramadhan huwa na furaha, kwa sababu anajua ni mwezi Allah anaweza kunichagua mimi. Kila mu'minu wana furaha, anajua Ramadhani imefika, my time has come. Afurahi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala huenda akamchagua, akamwepusha na moto wa jahannam, akaachiliwa huru, akawa ni katika wale ambao waliofanikiwa. Ayuha lahibba, you should be happy. Not only should you be happy, you should be grateful. Na katika ishara ya kwamba wewe unamshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba Ramadhani hii umeamua kumridhisha Mwenyezi Mungu. Ayuha lahibba, kando na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuokoa na moto wa jahannam katika Ramadhani, kadhalika kuna zawadi Allah anampatia kila Muislamu. Na zawadi hii anapewa kila Muislamu Ramadhani. Haijalishi
haijalishi. Haijalishi kama ulikuwa mbaya kabla Ramadhani, haijalishi kama ulikuwa mzuri. Hii ofa Allah anakupatia kila Ramadhani, na kila Muislamu anapewa, bali unapewa every day in Ramadhan. Ni ofa gani hii ambayo ni nzuri? Asema Rasul sallallahu alayhi wa sallam, likulli muslimin da'watun mustajab. Kwa kila Muislamu ana dua moja Allah anapokea harudishi. Likulli muslimin da'watun mustajab. Kila Muislamu ana dua moja anapewa. Haijalishi hali yako kabla Ramadhani ilikuwa vipi. Madam wewe ni mu'min, madam wewe ni Muislamu, Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam atueleza every Muslim has this gift from Allah in Ramadan. Likulli Muslimin da'watun mustajab. Kila Muislamu ana dua moja Allah anakubali kila siku. Siku ya kwanza kuna dua unaomba Allah anakubali, harudishi. Siku ya pili kuna dua unaomba moja Allah anakubali, harudishi. Unayo mpaka kumi ya mwisho, mpaka Ramadhani ishe. La ilaha. Alhamdulillah. You have the dua. Kuna dua moja Allah anakubali kila siku kwa kila Muislamu. Na madamu sote ni Waislamu hapa, namuomba Allah dua moja itikieni. Allahumma ajirna minan nar. اللهم اجرنا من النار. اللهم اجرنا من النار. اللهم اجرنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. وين كنا دعاه mtu kati yetu amechaguliwa. لا اله. أيها الأحبة، الله سبحانه وتعالى alipotaja na kutulazimisha tufunge akaeleza kwamba kuna dua inakubaliwa. Alipotuamrisha tufunge kadhalika akatueleza tumuombe katika Ramadhani. Tuangalieni aya katika suratul Baqara. Allah yasema baada a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. الله يسمى بعد kutuamrisha kufunga ya kwamba tukitaka kujua Allah yuko wapi tunapoomba dua. Wa idha saalaka ibadi anni, ukiuliza mtume Muhammad waja wangu wanapoomba dua mimi niko wapi, Allah yuko wapi, waambie fa inni qarib, mimi niko karibu nao. Ujibu da'wa tad'a idha da'an, niko karibu na wao napokea dua yao. Basi wafanye mambo mawili, falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yarshudun. Jambo la kwanza, wakuwe na istijaba. Nimewaambia wafunge, wao waanze kufunga, waanze kufunga. Nimewaamrisha kitu, waambie wafanye. Na juu yake waliyuminu bi walillahil hamd, hapa sote sisi ni waumini. Walillahil hamd, sote hapa tumeitikia amri Allah, tumefunga Ramadhani. Namuomba Allah apokee dua yetu. Ayuha lahibba, na dua unapofunga Mwenyezi Mungu harudishi. Qala sallallahu alayhi wa sallam, thalathun la turaddu da'watuhum, watu watatu dua yao Allah harudishi. Asema Rasul sallallahu alayhi wa sallam, thalathun la turaddu da'watuhum, watu watatu Mwenyezi Mungu harudishi dua yao, anakubali moja kwa moja. Al-imamu al-adil, kiongozi ambaye ni mwadilifu, kiongozi ambaye anafanya usawa na uhaki baina raia wake. Wasaimu hatta yuftir, na mtu aliyefunga dua yake Allah harudishi mpaka awe ni mwenye kufuturu. Kisha akasema sallallahu alayhi wa sallam, wa da'watul madhlum, na mtu aliyedhulumiwa dua yake Allah harudishi. Awe ni mslamu, si mslamu, madamu ni madhlum, da'watul madhlum. Asema Rasul sallallahu alayhi wa sallam, kueleza dua ya mtu aliyedhulumiwa namna Allah anavyoipokea. Qala tuhmalu ala al-ghamam, Allah anaamrisha dua hiyo malaika waende wakaibebe, wailete mpaka katika mbingu, huletwa mpaka katika mawingu. Watuftahu lahu abwab as-sama, na hufunguliwa milango ya mbingu mpaka ikafika chini ya arshi Allah. Dua ya kafiri inakubalika? Naam, inakubalika ukiwa umemdhulumu. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, inafika mpaka mbingu, malaika wanaibeba kwa mawingu na kuifikisha mpaka kwa arshi Allah. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa yaqulu rabbi azza wa jal wa izzati la ansurannaka walau ba'da hin. Allah asema, kwa ukubwa wangu, kwa utukufu wangu, nitakunusuru hata kama ni baadaye. Ole wako, ole wako umemdhulumu mtu kisha yule uliyemdhulumu akamwelekea akasema namwachia Mungu, wallahi umeangamia. Hata kama si mslamu, inafikishwa mpaka kwa arshi Allah. Ole wako Allah aseme niachie mimi huyu, najua nitakufunta mfanya vipi. Sasa wewe, Allah akisema nitapambana na wewe, utakuwa katika hali gani? Watu watatu dua zao Allah harudishi, zinapokewa. Kiongozi mwadilifu, wewe ambao leo umefunga, na mtu aliyedhulumiwa madhulum, dua zao Allah harudishi. Ayuha lahibba, tujue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupenda dua. Apenda dua, hakuna kitu that is valuable to Allah kama dua. Asema Rasul sallallahu alayhi wa sallam, laysa shay'un akramu ala Allah azza wa jalla min ad-du'a, rawahu Ahmad wa hassanahu al-Albani. Hakuna kitu kina thamani,
hakuna kitu kinakubalika, hakuna kitu ambaye ni valuable kwa Allah kama wewe kumnyanyulia mkono na kumomba dua. Ukiwa wa muomba unajua inamaanisha nini? Qala wadhalika lima fihi min al-ubudiyyah. Hapo unamuomba, unamuonesha Mwenyezi Mungu kwamba ya Allah mimi ni mja wako, sina mwingine wa kumuelekea. Wa tadhallulu lah, na kwamba unamnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nafyul kibriya, na unamuonesha Mwenyezi Mungu wewe hauna kibri, kwa sababu wanadamu wakipata wanaona hawamhitaji Mwenyezi Mungu. Allah anasema innal insana la yatgha arraahu istaghna. Mwanadamu anavuka mipaka kwa sababu anaona everything is okay for me, why do I need Allah? Namhitaji Mungu kwa nini? Japokuwa hasemi kwa ulimi, lakini kwa vitendo vinaonesha. Ayuha lahibba, na mtu yeyote anayekuwa ni mwenye kuonesha kwamba hamhitaji Mwenyezi Mungu bali hamuombi, basi ajue neema ni ya dunia, lakini kule mbele ni moto wa jahannam inamsubiri. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannam madakhirin. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Mola wenu anawaambia ud'uni, niombeeni mimi, astajib lakum, nitawapatia mnachokiomba. Innal ladhina, kwa hakika wale ambao, yastakbiruna an ibadati, wako na kibri na wana hawanaona kwamba hawanihitaji wala hawataki kuniabudu wala hawataki kuniomba, ni dunia peke yake wataneemeka. Sayadkhuluna jahannam madakhirin, ama kule wataingizwa ndani ya moto wa jahannam. Maashara almuslimin, dua ni ibada, dua ni ibada, na mslamu lazima afahamu hili. Dua yote unayomuomba Mwenyezi Mungu Allah atapokea ikiwa umefunga. Na ikiwa umeomba dua, natija ni tatu. Moja katika hizi tatu. Asema Rasul sallallahu alayhi wa sallam, kama ilivyokuja katika hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, qala sallallahu alayhi wa sallam, ma min muslimin yad'u bid'awa laysa fiha ithmun wala qati'atu rahim illa a'tahu Allah biha ihda thalath. Hakuna mslamu ambaye atakayemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika hiyo dua haombi shari, haombi mabaya wala kukata kizazi, ameomba ya khairi, imma khairi ya dunia ma khairi ya akhira. Asema Rasul sallallahu alayhi wa sallam, illa a'tahu Allahu biha ihda thalath, illa Mwenyezi Mungu atakupa kwa hiyo dua vitu vitatu. Kwa hiyo dua Allah atakupatia moja katika hizi tatu. Moja ya kwanza, imma an tuajjala lahu da'watahu, imma muombe Mwenyezi Mungu na Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe na ampatie alichokitaka. Namba moja. Ya pili, wa imma yudakhiraha lahu fil akhirah, au Mwenyezi Mungu asikupatie hapa duniani, kesho akhira Mwenyezi Mungu anakupatia. Thalithan, na ya tatu, wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha, au Mwenyezi Mungu akuepushe na shida balaa inayokuja mbele yako ikawa ni hijab. Masahaba wakasema, ya Rasulullah, idhan nukthir, basi tutafanya kwa wingi. Qala Allahu akthar, idhan nukthir, Allahu akthar, idhan nukthir, Allahu akthar. Asema ya Rasulullah, kumbe hatupati hasara kwa kuomba dua. Either way, sisi ni washindi. Basi tutaomba dua nyingi, basi na Allah naye ana nyingi ya kuwapatia. Tutazidisha na Allah pia atawapatia zaidi. Msiombe, msione mkiomba sana mwampunguzia Mwenyezi Mungu chochote. Mwenyezi Mungu hatumpunguzii chochote. Kama ilivyokuja katika hadithi al-Qudsi, namna Allah alivyokuwa mweza, namna Allah alivyokuwa tajiri, namna Allah hazina yake ilivyojaa, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, Allah aeleza asema, ya ibadi, enyi waja wangu, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid fasaluni wa ataitu kulla wahidin mas'alah aw ataitu kulla wahidatin mas'alata
ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. أسمى الرسول صلى الله عليه وسلم يا كوانبا الله نتزمزيش وجهاكي كوانيش نمنا الفقوان ويزو أيني وجوانغو لو أن أولكم وآخركم kuanzia mwanzo wenu ewe nyinyi wana viumbe mwanzo wenu mpaka mwisho insakum kuanzia nabillahi adam mpaka mwisho watoto wake mkaletwa pamoja si wanadamu peke yake hata majini mkaletwa pamoja qamu fi sa'idin wahid mkakaa katika sehemu moja nikawaleta wote kwa pamoja kama vile Allah atakavotuleta siku ya kiyama fasaluni kila mmoja akasema anachotaka mimi nikasema ya rabbi nataka hivi wewe ukasema rabbi nataka hivi huyu akasema nataka hivi kila mtu akauliza anachotaka fasaluni wa ataitu kulla wahidatin mas'alata na kila mmoja nikampatia alichotaka hamunipunguzii chochote ni kama yote nikiwapatia ni kama bahari mtu akachukua sindano akaitumbukiza akatoa ile sindano imepunguza maji ya bahari lolote hivyo ndo alivyokuwa mkasi Mwenyezi Mungu usipokosa usipopata haimaanishi Mwenyezi Mungu amekosa cha kukupatia hazina ya Mwenyezi Mungu imejaa na yatutosha sote hakuna haja kufanyiana uhasidi wala hakuna haja kuchukiana wala hakuna haja kuona kwamba mimi Mwenyezi Mungu hajanipa kwa sababu amekosa la wallahi Mwenyezi Mungu hajakosa yua kuangalia wewe na ulipoomba ni moja katika hizi tatu umeomba khairi ima Mwenyezi Mungu akupatie umeomba khairi ima Mwenyezi Mungu asikupe duniani akupatie siku ya kiyama ukija unawekea amali zako na unaona thawabu unasema ya Allah imetoka wapi hii Allah anakukumbusha ukumbuka siku zile ulikuwa watafuta riziki ukaniomba nikaweka sikukupatia duniani nilikuwa nimekuwekea leo hii Allahu akbar asema rasul sallallahu alayhi wasallam wa imma yudakhiraha lahu fil akhirah imma Mwenyezi Mungu anamwekea akhirah au ya tatu kuna shida ilikuwa inakuja kwako siku hiyo umekaa msikitini waomba riziki Mwenyezi Mungu haikukupatia lakini ulikuwa ukitoka nje labda kuna waezi risasi ingekupata kwa sababu ya dua hiyo haikukubaliwa au Mwenyezi Mungu hakukupatia ulichotaka anajalia ni hijab inakuwa ni kinga ile mtihani haikufiki masahaba wakasema Allah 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 idhan nukthir basi tutaomba kwa wingi hatukujua we didn't know Rasul sallallahu alayhi wa sallam akamwambia Allahu akbar Mwenyezi Mungu ni mwingi na ana nyingi ya kuwapatia na ukikosa na usipopata ujue ni moja katika hizi tatu ayuha lahibba katika adabu lazima uwe nayo kumalizia katika adabu lazima uwe nayo unapoomba dua ni kwamba usiwe na haraka asema rasul sallallahu alayhi wasallam katika sababu ya mtu dua yake kutokubaliwa ni amkosee adabu Mwenyezi Mungu vipi mtu atamkosea adabu Mwenyezi Mungu qala sallallahu alayhi wasallam la yazalu yustajabu lil'abdi ma lam yad'u bi ithmin aw qati'ati rahim ma lam yasta'jil Mwenyezi Mungu anapokea dua zenu madamu hamuombi mabaya hamuombi shari hamuombi kukata kizazi ma lam yasta'jil madamu hauna haraka Allah atakupatia. Qila ya Rasulullah mal isti'jal. Hii isti'jal unakusudia nini kwa haraka? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, yaqul huyu mja anasema qad da'awtu nimeomba Mwenyezi Mungu wa qad da'awtu na nikamuomba Mwenyezi Mungu wa qad da'awtu na nikamuomba Mwenyezi Mungu falam ara yustajab li mimi naona dua yangu haipokewi nimeomba nikaomba nikaomba fayastahsiru inda dhalika wa yad'u ad-du'a rawahu al-bukhari wa muslim anaacha dua na ilikuwa ni kidogo imebakia ilikuwa inafunguka kidogo tu imebakia fayad'u ad-du'a sema there is no point ya kuuliza Mungu why should I make dua
nimeomba, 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 potelea mbali, wachana naye, hakuna haja ya kuomba. Hii ni katika adabu mbaya Muislamu anaweza kuwa nayo, na ni katika sababu dua yako haikubaliki. Usiwe na haraka, usimharakishe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ajua kazi yake, na Mwenyezi Mungu ajua wakati gani bora kukupatia. Mangapi wewe Muislamu ulitaka, haukupewa pale ulipotaka, ukaja ukapewa baadaye, ukashukuru Mungu sana. Ukashukuru Mungu sana. Na washukuru Mungu kwamba Mwenyezi Mungu alikupatia baadaye. Tawapatia mfano wangu. Nilipomaliza form 4 nikaanza kuhifadhi Qur'ani, baada form 4 nikiwa na umra miaka 19. From the age of 19 naomba Allah anijalie mke nioe. Allah anijalie nioe. Sikuoa. Nikaenda Madina, nikaomba, nikaomba, nikaenda haji, nikasimama Arafa. Arafa sita nimesimama, ya Rabbi nijalie mke, sikupata. Nilipofika miaka 25, nikasema wehi dua imeenda wapi? Nikanyanyua, nikasema ya Allah, mja wako, nimefika pabaya nijalie. Within 7 days, after 6 years of dua, nikapata mke. Baadaye nikashukuru Mungu kwamba alinipatia mke nikiwa na miaka 25 wala si miaka 19. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na vijana wacha Mungu wenye ibada, wenye takwa waliokuwa Madina. Kuna vijana walikuwa wametoka Australia. Kuna kijana Myahudi aliyesilimu sijawahi kumsahau. Hakuna mfano wake katika ibada. Lakini alishindwa kumaliza university kwa sababu mke anasubiri masrufu, ikabidi aache. Kumaanisha lau Allah angenipatia ningeacha masomo. Nikamshukuru Mungu Allah hakunipatia nikiwa na 19. 6 years later Allah akanipatia. Allah's choice is always the best. Allah's timing is always the best. Anakuchagulia Mwenyezi Mungu ndo bora zaidi. Na wakati Allah amekujalia ndo bora zaidi, wewe kama Muislamu mdhani Allah kwa uzuri. Always think good of Allah. Jua kwamba wakati Allah amenijalia kupata ndo bora, si wakati mimi ninayotaka. Kwa sababu hujui kuna mambo mengi yamefichika. Mimi sikujua kwamba wanafunzi wakiwa katikati ya university wanaacha masomo, wanaanza degree hawamalizi, they drop out. Lakini kwa khairi Allah alinitakia, nashukuru kwamba hakunipatia mke nilipokuwa na 19 years. Ayuha lahiba, ikawa ni funzo katika maisha yangu kuanzia siku hiyo nisimharakishe Mwenyezi Mungu. Ikawa funzo kwangu kuanzia siku hiyo ya kwamba wakati Allah amechagua ndo bora zaidi. Ikawa funzo kwangu ni katika maisha yangu, nikitaka kitu A Allah akanipatia B na ridhia B. Na hivi ndo masahaba walivyokuwa, wakitaka kitu wasipate wakapewa kingine, wanafurahi zaidi. Wanaulizwa, wewe umeomba na hujapata na umefurahi, kwa nini? Asema nafurahi kwamba sijapata japokuwa nimeomba. Akaulizwa kwa nini? Akasema kwa sababu mimi kutaka ilikuwa ni choice yangu, na hii ni choice ya Allah, na mimi napenda chaguo na choice ya Allah napenda kuliko choice yangu, kwa sababu Allah anajua yalikuwa khairi na mimi kuliko mimi kujua juu ya nafsi yangu. Nafikiri imefahamika. Ayuha lahiba, 30 duas uko naye this Ramadan. Dua 30 uko naye, Allah harudishi. Umepanga dua gani kuomba? Umeweka mikakati gani? Ama wewe wafunga tu, wafunga wakati futuru na kula basi? Dua umeweka wapi? Hii imeletwa kwa sababu ya dua kukubalika saumu. Ayuha lahiba, Mwenyezi Mungu atupenda na yatutakia khairi nyingi, na tujue ya kwamba Allah jalla fi'ula kwa rahma zake na kwa ukubwa wake na kwa utukufu wake, Mwenyezi Mungu yapokea dua. Lakini usiwe na haraka, na usimfundishe Mwenyezi Mungu kazi yake, na umuamini, na ujue ya kwamba anayojua ni khairi zaidi. Maashara al-muslimin, kumalizia, ukiomba dua
usiombe ya dunia ukasahau ya akhira. Let not your main concern be dunia. Hamu yako kubwa isikuwe ni dunia. Niko na deni, na mgonjwa, niko na hivi. Omba, lakini isiwe dua ndo shughuli ka shaghil ni dunia. Kuwa katika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu, wanapoomba, wanaakili, wanakusanya ya dunia bila kusahau akhira. Wanasema Rabbana atina fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhabanna. Na dua unapoomba, mwoneshe Mwenyezi Mungu kwamba wataka akhira zaidi. Na uwe ni mkweli. Na Rasul sallallahu alayhi wa sallam alikuwa kimuomba Allah, wala tajali dunia akbar hammini. Ya Rabbi, usijali my main concern iwe ni dunia. Ntakula nini? Ntatoa fizu wapi? Ntavaa nini? Na, yani hamu yako yote akili unafikiria dunia, dunia, dunia. Umesahau sakaratul maut? Umesahau maswali ndani ya kaburi ya munkar na nakir? Umesahau giza ndani ya kaburi? Umesahau watu kubanwa ndani ya kaburi? Umesahau ya kwamba kaburi ima ni rawdhatun min riyadhil janna ama hufratun min hufarin nar? Umesahau kwamba kaburi yote unayona, any kabri you see is one of these two. Ima huyu anapata neema ya janna ama huyu anapata adhabu kutoka jahannam. Umesahau hiyo? Umesahau kwamba kuna kufufuliwa? Umesahau ya kwamba kila mtu huwekwa chini ya kiongozi wake? Wewe kiongozi wako ni nani? Unampenda nani? Daima unamfuata nani? Mwimbaji, mchezaji mpira? Watu watakuwa chini ya imamu wao. Muombe Allah kujaliwe chini ya bendera Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna kuitwa mbele Allah siku nzito hiyo. Dhalika yaumun asir. Ni siku nzito hiyo. Wafikiria rent. Na kuna kiyama. Renti sikushughulisha kuliko kiyama. Kuna kusimama mbele ya Allah. Kuna kufedheheshwa. Yauma tubla sarair, siri zako zote zitawekwa, kila mtu ataona aibu yako. Kuna kukutana na Allah na amekukasirikia. Kuna siku nzito jamani. Kuna hisabu. Kuna maswali. Maswali ambayo yanamsubiri kila mtu. Wewe uliishi duniani uliishi vipi? Ulipoishi tena turudi nyuma, ulipokuwa barobaro shabab, ulitumia vipi nguvu zako? Wewe ulikuwa na riziki imeingia, hii mali ilikuwaje? Imeingia vipi ikakutoka vipi? Ilmu ulipata ulitumia vipi? Kuna maswali jamaa. Usishughulishe na mambo ya kidunia peke yake. Kuna kupewa kitabu. Ima kwa mkono wa kulia ama mkono wa kushoto. Ayuha alahiba, kuna mizani. Amali yako nzuri inawekwa na mbaya unawekwa. Lailatul Qadri liwai unaiona pale unasema alhamdulillah. Mizani yako ikiwa ni nzito unasema alhamdulillah. Ayuha alahiba, mizani baada hapo kuna sirat. Waambie wataka kuingia janna, pita juu ya hii sirat. Kuna siku nzito jamaa. Baada hapo ukifika mlango wa janna, malaika anakupokea, anakuambia salamun alaykum bima sabartum, salamun alaykum bima sabartum, salamun alaykum bima sabartum, amani iwe juu yenu. Mlipokuwa duniani mlikuwa na subra, mulistahimilia katika kumtii Mwenyezi Mungu, mulistahimilia katika kukaa mbali na madhambi, japokuwa ilikuwa ni rahisi umuasi Mwenyezi Mungu, lakini ukajizuia. Ulipata mitihani, ukakupungukiwa na mali, ukakosa riziki, ukapungukiwa na riziki. Ukapata mitihani, ukakosa unawapenda, wazazi wakafa, watoto wakafa, mke wakafa, ukasema alhamdulillah. Hiyo subra leo imekufikisha hapa. Salamun alaykum bima sabartum. Ayu alahibba, hamu yako isiwe ni dunia peke yake. Rent utapata, riziki utapata, dunia utaneemeka, shida itatatulika, lakini
hamu yako kubwa iwe ni akhira, iwe ni akhira. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل عباد الله يقول الله تعالى في كتاب بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون أيها الأحبة قال العلماء رحمه الله تعالى في ذكره تعالى هذه الآية الباعثة على الدعاء متخللة بين أحكام الصيام إرشاد إلى الاجتهاد في الدعاء عند إكمال العدة بل وعند كل فطر بل في حال الصيام كله قال صلى الله عليه وسلم ثلاث لا ترد دعوتهم الإمام العادل والصائم حتى يفطر ودعوة المظلوم تحمل على الغمام وتفتح لها أبواب السماء ويقول الرب عز وجل وعزتي لأنصرنك ولو بعد حين رواه أحمد والترمذي أيها الأحبة قال صلى الله عليه وسلم إن للصائم عند فطره لدعوة لا ترد أو ما ترد الدعاء محبوب لله عز وجل فهذا نبينا صلى الله عليه وسلم يقول ليس شيء أكرم على الله عز وجل من الدعاء رواه أحمد وغيره وحسنه الألباني وذلك لما فيه من العبودية لله تعالى والتذلل له والافتقار إليه ونفي الكبرياء وإظهار الذل العبودية ولذلك قال الله تعالى وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين فمن استكبر عن عبادة الله تعالى وترك الدعاء أدخله الله تعالى جهنم صاغرا حقيرا يوم القيامة أيها الأحبة يقول النبي صلى الله عليه وسلم ما من مسلم يدعو بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم إلا أعطاه الله بها إحدى ثلاث إما أن تعجل له دعوته وإما أن يدخرها له في الآخرة وإما أن يصرف عنه من السوء مثله قالوا الصحابة إذن نكثر يا رسول الله قال صلى الله عليه وسلم الله أكثر الله أكثر أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم الحمد لله وكفى وصلى الله على نبيه المصطفى أيها المؤمنون لا يزال يستجاب للعبد ما لم يستعجل
قال صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي أخرجه مسلم في صحيحه والبخاري أيضا، قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يزال يستجاب للعبد ما لم يدع بإثم أو قطيعة رحم ما لم يستعجل. قيل: يا رسول الله، ما الاستعجال؟ قال صلى الله عليه وسلم: يقول قد دعوت وقد دعوت وقد دعوت فلم ير يستجيب لي، فيستحسر عند ذلك ويدع الدعاء. قال الإمام ابن حجر رحمه الله: ومعنى قوله صلى الله عليه وسلم يستحسر أي ينقطع، وفي هذا الحديث أدب من آداب الدعاء، وهو أنه يلازم الطلب ولا ييأس من الإجابة، لما في ذلك من الانقياد والاستسلام وإظهار الافتخار. حتى قال بعض السلف: لأنا أشد خشية إن أحرم الدعاء من أن أحرم الإجابة. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ به بنفسه، وثنى بملائكته القدس، وثلث بكم عباد الله، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم أعنهم ولا تعن عليهم، اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، اللهم انصرهم على من بغى عليهم، اللهم لا تشمت بهم عدوا ولا حاسدا. اللهم عليك بأعداء الدين فإنهم لا يعجزونك، اللهم عليك باليهود ومن عاونهم، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم واحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب، رب ارحمهما كما ربونا صغارا، ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس الكرب عن المكروبين، واقض الدين عن المدينين، وفك أسر المأسورين، وارحم موتى المسلمين، واشف جميع مرضى المسلمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار ورقاب آبائنا أمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا وأخواتنا وأقاربنا ومشائخنا وأصحابنا وأحبابنا وجيراننا ولمن لهم حق علينا وجميع المسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لنا أجمعين، واغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.